Nairobi na mwekaru wa embu nungu watareta mwono kukua na mwono megia wenda kumanya kuma na ndete yetu ya kibuwa ikio mwodi diwega. Thank you. Thank you very much, Deputy President. Kwa hii nafasi tena, mimi naitwa Martin, kutoka kwa Wero Television Services, tuko na Wero TV, Wero FM, Motongo TV na Motongo FM. So, Deputy President, sahii Kenya mambo ambayo yako kwa sana ni an impending impeachment motion against wewe. Na kuna labda mtu angekuwa anajiuliza sasa hivi badala deputy president angoje mpaka impeachiwe si afadhali ya resign, so deputy president una resign lini? Wewe Martin, sasa kazi ambayo hujajipea uweze kujitoa? Ile kazi mimi nafanya kama naibu wa rais nilipewa na Wakenya 7.2 million Kenyans. Na mpaka wa sasa sijasikia Mkenya wote ameniambia ya kwamba nimeshindwa na kazi, kwa hivyo natakiwa kujiuzuru. Na kwa hivyo siwezi kujiuzuru kwa sababu sikujipatia kazi nilipewa. Na wale ambaye nasikia wanasema wanataka kuniondoa sio hao walinipatia kazi. Kazi nilipewa na Wakenya. Sana hapa Meru nilipewa na wa Meru wengi sana, kwa Embu, Ataraka, Wachuka. Na nikitembea jana, kwa sababu nilitoka Nairobi nikapitia Kirinyaga, nikapitia Embu, nikapitia Runyenges, nikapitia Chuka, nikapitia Gobo, nikasimama Taskis, nikakuja mpaka hapa Makutano. Leo nilikuwa Kenoru Methodist. Watu wote wa Mount Kenya East waniambia kazi yangu wanaitambua ni kazi nzuri, na wananiambia nisishurutishwe, nisitishwe, kwa sababu hawa ndio walinipatia kazi na hawa ndio wako na mwanya wa kunishisha kazi. Isitoshi hiyo, kazi ambaye niko naye ni kazi ya kandarasi. Na hii kazi ya kandarasi iko na muda wa miaka tano. Huo muda hujaisha, kwa sababu kazi ya kuchaguliwa ni kandarasi, unaingia ile inaitwa social contract wa wananchi, wanakupatia miaka tano. Ikiisha wanakuwa na nafasi ya kurenew contract yako ama kutabenate. Sasa tumekaa kwa ofisi miaka miwili. Kwa hivyo hata kuambia wananchi mambo ya kutoka ama kuondoka wanashangaa hii ni maneno gani, kwa sababu hawaelewi. Kwa sababu wananchi wanajua mambo ya viongozi ni miaka tano katika kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo wananchi wa Kenya watakuwa na nafasi baada ya miaka tano kupima kazi yangu, kuiangalia kwa makini, waone kama wa peke yao ndio wako na uwezo wa kuniambia kazi umeshindwa, kwenda nyumbani pumzika. Kwa hivyo nimeona wengine sana wananipatia unsolicited advice kama hiyo yako Martin, kuniambia wewe ondoke tu. Siwezi ondoka kwa sababu mimi sijashindwa na kazi. Kulingana na mimi, nimejaribu ile kazi nimepewa na rais, nimefanya. Ukiniuliza nitamwambia ile kazi yote nimefanya, ni gari niko na nguvu, ni gari niko na mtisha wa kufanya kazi. Na nikijipima mimi sijakeuka sheria mahali yeyote, hakuna makosa ambaye niko naye. Rais mwenyewe bosi yangu hajaniita niambie umeshindwa hapa, nilikupatia hii kazi hujafanya, nimekupatia hii hujafanya. Wale wanaongea na watu wengine, nasikia wanapiga kelele huko nje, huyu afanye kazi, huyu asaidie rais watetee serikali. Mimi rais mwenyewe hajaniambia kama mkuu wangu ni kwa chambi kapa. Najua kwamba mwananchi ambao wakati ambao 2027 na kwa sasa in between now and 2027 mwananchi hana usemi. Yule ambaye ana usemi ni wabunge. Hao wabunge huna wa kutosha, kwa sababu hapa Meru wenyewe Baraka Nini na Embu vile ulitembea specific. Mimi natembeanga na wabunge na bila wabunge. Najua wabunge wako kwa hiari yao kutembea na naibu wa rais ama kutotembea na yeye. Na mimi siwezi lazimisha kiongozi kutembea na mimi. Lakini kama ulihudhuria mikutano yangu, ilikuwa imejaa wananchi. Hiyo inamaanisha 1000 kumaanisha
mswada ukiingia bunge basi watakuondoa kwa sababu hawana sisi hatuna la kusema kwa sababu hao ndio wenye kusema ndio wako katika bunge. Ndio. Lakini tunajua sheria ya Kenya inasema mswada wote ukienda bunge. Katiba ya Kenya. Na umeona mahakama ikisema lazima uende ufanye public participation. Wajumbe hao wakipeleka mswada bunge watarudi kwa wananchi kwanza kabla ya kuamua vile wanataka kuamua, wachukue maoni ya wananchi. Wale wa Meru warudi hapo Meru, wale wa Embu warudi hapo, wale wa Taraka warudi pale. Baadhi yote Rigathi Gachagua alipigiwa kura, waende kwa wananchi waseme iko mswada imekuja pale bunge ya kumtimua Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Ninyi ndio mlimwandika kasi, maoni yenu ni gani? Na hiyo public participation haifanywi hivi hivi, inafanywa na njia wazi. Kusanya hiyo maoni yote walirudishe bunge. Sasa wakiamua vile wataamua. Uamuzi huo lazima ufuatane na maoni ya wananchi, ile inaitwa public participation. Fair. Na sheria yetu ilifanya kitu ya maana sana. Kwa sababu bunge ikiachiliwa inaweza pia kuzidi. Na ndio umeona mambo mingi sana imefanywa pale bunge bila public participation, imeenda kotini, imetupiliwa mbali. Si umeona? Lazima uende kwa wananchi uulize, hasa kiongozi ambaye amechaguliwa direct na wananchi. Ile inaitwa the will of the people. 7.2 million Kenyans waliamuka, wamelala manyumba tofauti, hawajakutana pahali popote. Wote wamesema Rigathi Gachagua ameiva na anafaa kuwa naibu wa rais. Watu 200 hawezi kutana asubuhi moja na kusema ile maoni ya watu milioni 7 haina haja. Hawana msemo wote. Sisi wenyewe tutakaa hapa watu 200 tupindue uamuzi wa watu milioni 7? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Article 2 of the constitution. Bwana Tablik. Bwana sana bwana deputy president eh. Aliratwa ari nawe bigwa kaninyo kali nawe angebidera angebigwa kuga dirikali ija kampuni ni na ishi kwena bale bena shareholders. Naruo nongo kuga hiyo ni maneno moja ati mimi nawekelewa ni makosa. Mimi sikusema Kenya ni ya shareholders, hapana. Nilisema serikali, ukiunda serikali wale wanakusaidia kuiongoza. Unatakiwa uweke wengi wale walikuamini na wale walielewa manifesto yako. Na ndio nilikuwa nasema katika hii serikali yetu wale walipiga kura kwa wingi ni watu ya Paulima na watu ya Bonde la Ufa. Nikapendekeza ya kwamba wapewe nafasi mbele, wasaidie rais kuongoza Kenya. Na matamshi yangu na rais inafanana kwa sababu alifanya hivyo. Labda mimi nilisema na yeye akafanya. So kama iko makosa kubwa, si mwenye kusema, ni mwenye kutekeleza. Kwa sababu ukiangalia baraza la kwanza la mawaziri, watu ya Mlima Kenya walikuwa 8, watu ya Bonde la Ufa walikuwa 4. Ya kuwabatana ya kwamba rais na mimi tulielewana ya kwamba wale ambaye walisaidia sana kuunda hii serikali wapewe kipaumbele kumsaidia kuiongoza, kwa sababu wanamuamini, wanamuelewa na wanaelewa ile manifesto yake. Kwa hivyo ukikashifu mimi kwa kusema wale ambaye walichagia zaidi wapewe kipaumbele, unatakiwa kwanza ukachifu rais kwa kutekeleza, kwa sababu ilitekelezwa na statistics are there. Tukiulizwa tuweke kwa karatasi, tutaweka kwa karatasi. Ni nani, kwa sababu hili nilikuwa nasema na mimi ni msaidizi wa rais. Mimi siongei mambo yangu. Mimi ni mtu ya mkono ya rais. Ile nilisema ndio alitekeleza. Kwa hivyo kama ilikuwa ni makosa hangetekeleza. Mimi nilikuwa nasema wale ambaye waliunga serikali mkono ndio watu ya kuaminiwa zaidi na ndio wanatakiwa washirikishwe zaidi kwa sababu watamsaidia rais kuongoza serikali yake, kwa sababu wanaamini manifesto yake na walipigia debe na wanaielewa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa matamshi yao. So hayo matamshi ulisema ikiwa yako kwa vice president ama president alikwambia useme? Hiyo ni mambo yetu na rais, najua sisi tunaongea, tunakubaliana. Ile nasema ndio ya rais, hakuna mambo mengine. Okay. Ibwaga kiraga to makuri huu. Okay, za kuidhira amiri ba kulingira kure nyingi na naru lemero lerabo akurukire wa mbere otwirandisi ya ikinoti imuntu muthuku dc ya ikinoti are kwa ngugena
burachoka buratunekera bwana Kome ari munene wa polisi ari twamene ngirongo gine utakuona bandu batwi tutinde ne adhirikali na ugo munini wa rais ya lakini bara watwirire DCI kenoti no muthuku yaende Kome areja alafu mmetoa Kome intukigi na denda manu wiranto disijui kama ntayaka kiswahili kidogo ndio usikie tayari mlima imegawanyika na mtu asikundanganya na wanasiasa wasikundanganye mlima ijawanyika mlima iligawanyika kitambo ni kwa nini wak egita ponekeza kwa kimiro egita alirea wanekero giti tuerewe giti kia pati kita profesa kitule kindiki lakini wakati huo hakuna mwenye alisema mlima imeguswa sijui mlima imegawanyika saa hii tunaambiwa kindiki ndiye anarundishiwa kiti yake mbona saa hii ndio mlima inakaa kama inaguswa mimi hiyo sijui kwa sababu hakuna kiti iko wazi hata moja hakujazwa na mtu kiti imekaliwa tuseme ukweli tuliongea mambo ya DCI kinoti na nikamwambia ya kwamba hiyo kiti itarudishwa na kiti kubwa hata zaidi kuliko hiyo na bwana Jafeth Kome akapewa kiti cha Inspector General of Police na siku kumetotokea matatizo wakati ya Gen Z bwana Jafeth Kome akajiuzuru watu ya Meru wamerudishiwa kiti kingine kubwa ya Commissioner General of Prisons bwana Mwiti ambaye ni wa hapa Imenti kwa hivyo ile kiti ilikuwa Jafeth Kome hajapotea ile kiti imepatikana kwa sababu yule alikuwa Inspector General of Prisons. Kwa hivyo kwa sababu hii kiti ikiwa ile ile irudishwe na ile lakini tume wango the same kwa sababu Commissioner General of Prisons ni kiti kikubwa na officer huyo ni wetu ni wa hapa Meru bwana Mwiti ndio Commissioner General of Prisons. Kwa ndio nipende kwa sababu sasa inaonekana mmekosana na rais tuambie Kindiki alikuwa anapendwa ama hakuwa anapendwa kweli kwa wapi mimi sitaki turudi hapo kwa sababu uamuzi nani atakuwa na President William Ruto kama alitaka kukonsult wa bunge na wananchi yeye alifanya konsult ya tuna vita tunafanya kazi vizuri kwa sababu sisi watu werevu sisi watu ya nyumbani hatupigani kwa sababu hakuna kitu tunapigani alifanya consultation yake uwe kama alikonsult wa bunge akawasikiza ya akasikiza akafanya uamuzi wake na nafikiri alifanya uamuzi ambaye ulikuwa unafaa kwa sababu alifaulu alitaka mgombea mwenza ambaye atamsaidia kushinda kiti cha urais na alishinda huyu hakutaka huyu kwa sababu uamuzi ulikuwa wa mheshimiwa rais kuamua ni nani anataka akuwe Deputy President ule wali UDA Secretary General Okirobas Marara tuwele ajumbe maoko mlima nanu atuwele ile governor sisi ni balile na mjumbu wa Korea Kikuyu kwa age kinyiriria ndeto eno ngorani yaku na jumbe ya makanishi niwama ya ungire kwa mimi sina shida na mjumbe wowote kwa sababu kazi ya naibu wa rais ni tofauti na kazi ya mjumbe na mimi nafanya kazi chini ya rais na rais ndio anaangalia kazi yangu na kuniambia vile naenda na kunigawia kazi kila siku na kunigawia kazi ya kutosha kwa hivyo kama kuna wabunge walikaa chini wakaamua labda hawapendelei mimi ama wangetaka niondolewe hiyo pia ni haki yao ako na haki kuwa na maoni yake lakini na maoni yake lakini pia lazima akumbuke ya kwamba yule wanaume juu yake si hao walimchagua alichaguliwa na wananchi lazima achukue maoni ya wananchi sijaona mbunge wowote ameenda kuchukua maoni kwa wananchi nasikia tu wanaongea nao sana sana sikiaji wakiongea wakiwa kwa mlima naona wakiongea wakiwa nje ingefaa uongee ukiwa hapa mlimani usimame pahali mlimani uongee ndio upate wananchi ndio wenye kusema ndio wenye maneno yote hao ndio
wa mwisho na ndio wako na nguvu ya kuamua ni nani atakuwa kiongozi ni nani atakuwa kiongozi. The sovereignty of this country rests with the people of Kenya, you know, na ndio tunaenda uchaguzi kila mwaka after every 5 years wananchi wapate nafasi kuamua viongozi wao. Na vile nimekuambia ni social contract ya 5 years, ningeomba tu kila mtu atulie, mwaka imebaki mwaka tatu, patia wananchi nafasi wafanye kazi yao, watapima, rais atakuwa na nafasi, ataamua akiona Rigathi Gachagua wameendeshana mzuri angetaka waendelee na yeye, ataamua hiyo uamuzi wake, na hawezi lazimishwa ama kushurutishwa. Akiona hafai angetaka labda achukue mwingine, hiyo pia ni haki yake. Lakini ile tunasema kwa ile contract tulipewa ya mwaka mbili na wananchi, hiyo lazima iheshimike kwa sababu wanaishi saa ile waliwe.